tulazimishe sekta binafsi, kodi ziwe rafiki, watu wapate faida ili waweze kuwa na akiba ya kutosha, walipe mishahara ya kutosha. Kesho nikija nikikuta huyu jamaa wangu biashara imekuwa kutoka watu watatu wameajiri watu 15-20, maana yake ni kwamba kule ndani kutakuwa na vijana wanafanya kazi. Wale vijana watakaa shinda pale kubeba mifuko ya simenti, kubeba sijui nini, kubeba sijui mabele, kubeba vitu vile vya hardware. Jioni yule kijana akienda nyumbani ana 5000 yake 10000. Vijana wamekula nyumbani watoto wake wadogo. Faida yake ni nini? Faida yake sasa, sisi ambao tunapita mishemisha za usiku tunatoka kwenye shughuli zetu, hatuwezi kukutana na huyu kijana atupige kabali wakati anatafuta hela, kwa sababu kwanza hela hakula nayo, pili amechoka, ameshinda kazini, yuko ndani amelala na mke wake, anasubiri asubuhi aende tena kazini kwa yule bwana pale anaitwa Bagieri. Hizo ndio sera za Chadema. Tunataka tukuze biashara ili tukuze ajira, ndugu zangu. Alafu unakuja unasema hatuna sera. Hatuna sera. Tuna sera kila eneo, ndugu zangu. Tuna sera ya afya. Tunataka afya bora kwa kila Mtanzania. Taifa hili lazima litibu watu wake, ili watu wake ndio wafanye kazi za kushiriki uchumi. Sasa huwezi kuambia watu hapa kazi tu wakati hana uhakika akikatwa na jembe ataenda hospitali atapata dawa ya kidonda. Tunataka taifa lenye afya, na kwa maana hiyo tunaenda kuhakikisha swala la bima linakuwa ni lazima kwa kila Mtanzania. Kwa nini bima iwe gharama? Maela yanarundikana tu kule. Weka bima inaitwa affordable, inawezekana. Ikiwezekana serikali iweke ruzuku kwenye bima ya afya ya Watanzania, kama alivyokuwa anafanya Mwalimu Nyerere. Nyerere ametibu hili taifa kwa kuuza choroko, chai ya Kiwira ya Tukuyu, kuuza sijui korosho, kuuza sijui kunde, na shirika lake la Gapex lile. Wazee mnakumbuka shirika la Gapex. Leo hatuwezi kulishindwa kutibu taifa hili wakati tuna madini yote tunaosema tunayo, na juzi tumesema kwamba tuko kwenye uchumi wa kati. Sasa uchumi wa kati ambao huwezi kutibu watu wako, huo sio uchumi wa kati, huo labda ni uchumi wa katikati, ndugu zangu wa Mahanga, na tuendelea kusema hivyo, ndugu zangu. Tunataka Mtanzania atuwe na bima ya afya, sio hizi bima za magumashi za sasa hivi. Sasa hivi una bima, leo unaumwa jipu, unaenda hospitali, unaulizwa una bima? Ndio. Iko wapi? Hii hapa. Hii haitibu majipu. Unaondoka miezi miwili baadaye mitatu, unaumwa malaria, unasema mama nani nipe bima hiyo niwahi hospitali. Unaenda hospitali, unafika hospitali, una bima? Ndio. Iko wapi? Hii hapa. Hii haitibu malaria. Sasa hiyo bima inatibu nini, ndugu zangu? Tunataka bima ambayo kila Mtanzania awe nayo. Unaumwa leo Mtanzania, unaenda hospitali, tumbo sijui limekushika, unafika kule, daktari anasema unatakiwa kufanyiwa operation, upasuliwe kutoka chini ya koo mpaka chini ya kitovu, na upasuliwe kwa bima hiyo bila maswali yoyote, upone, uende nyumbani kwa familia, na kama matibabu yako yanahitaji maziwa, serikali kupe na maziwa lita mbili kwa siku mpaka ukae sawa sawa. Baada ya hapo sasa ndio tukwambie hapa kazi tu, njoo ufanye kazi, njoo ushiriki uchumi, na sio vinginevyo, ndugu zangu. Tunatetea afya. Kina mama wa Mbeya mliposema hospitali ya rufaa ni ndogo, hospitali ya rufaa ya Meta ya wazazi ni ndogo. Ilijengwa na mkoloni mwaka 56 wakati jiji la Mbeya lina watu labda 10,000-15,000. Leo haitoshi, kapigane bungeni iongezwe. Nimepigana bungeni kwenye wizara ya afya, rekodi zimo. Jengo ile linajengwa leo, anakuja mtu hapa, tunamshukuru Rais Magufuli. Alikuwa hapo Meta toka lini akajua kwamba linahitaji kuongezwa, wakati yeye anakaa daa daa kwa na joto na kimbia zake Chato? Toka lini
mnaona hali imekuwa mbaya, hali imekuwa mbaya. Kila siku mnakuja tuchangishane fedha, mtu aende Ikonda kufanyiwa vipimo vya CT scan, mtu aende Mwimbili kufanyiwa vipimo vya CT scan. Nikawaambia Mbeya, sitakubali kuendelea kwa mbunge wa aina hii. Ni lazima hospitali ya rufaa angalau iwe na CT scan, MRI na mashine nyingine za kisasa za X-ray. Wakasema nilipopita 2015, ajenda yangu ya kwanza bungeni ilikuwa hiyo. Nikamfuata katibu mkuu Wizara ya Afya, Dr. Mpoki. Nikamwambia Dr. Mpoki, jengo lile la radiolojia lilianza kujengwa na Profesa Mwakyusa akiwa waziri wa afya. Sasa wewe homeboy unataka na wewe uondoke kuwa katibu mkuu Wizara ya Afya wakati lile jengo halijakamilika? Akaniambia, umeniambia kitu cha maana sana, baada ya wiki mbili nitakuja kukujibu. Baada ya wiki mbili katibu mkuu amekuja kwenye, amekuja Dodoma kwenye kamati ya bunge ya huduma na maendeleo ya jamii, kamati ambayo mimi na hudumu mbunge wenu. Akasimama akasema hoja ya mbunge wa Mbeya mjini imepita wizarani kwa lebo ya katibu mkuu, na katibu mkuu ndio mwenye mpunga, waziri domodomo tu, hakuna corona, mpunga nao katibu mkuu. Katibu mkuu akaja akaniambia hoja ya mbunge wa Mbeya mjini imepita, jengo lile wataalamu wanasema inatakiwa bilioni 5, nitampa mwaka huu kwa niaba ya Mbeya bilioni 3, mwakani nitampa bilioni 2 kwa ajili ya vifaa. Leo naongea na nyinyi wana Mbeya, jengo lile limekamilika na linatumika, tunalitumia. Usisahau kusubscribe channel yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.